Bana, bado tuko na Dr. Tambi Tambi, tunazungumza masuala mengi sana ya matibabu, lakini pia tumekuwa tukizungumza masuala ya kijamii. Sasa leo nimemtembelea hapa Dr. Tambi Tambi, mmoja wa watu ambao wamekuwa akiwatibia watu maarufu pia na wasanii. Sasa leo kuna ulazima kabisa wa kumuuliza hili swali, kwa sababu pia hata watu maarufu wamekuwa wakimtembelea kilingeni kwake. Kuna moja ya changamoto ambayo imemkuta Mkubwa Fella, mmoja ya manager mkubwa sana kwenye muziki wa Tanzania. Alishai kuwa manager ya Moto Band, lakini pia ameshai kuwa kumhudumia na kumanage mwanamuziki Diamond Platnumz. Tunafahamu saizi yuko kitandani ana malazi, lakini imetokea sitofahamu kwamba familia imekuwa ikigombana, watu wamekuwa kirushiana maneno, huyu hataki kumhudumia Mkubwa Fella, huyu anasema hivi. Sasa leo nimekuja kutembea hapa kwa Tambi Tambi. Dr. Tambi Tambi, kwema? Kwema tu, habari yako? Salama kabisa. Karibu. Dr. Tambi Tambi, naamini kwa namna moja ama nyingine utakuwa umelisikia hili la Mkubwa Fella kuugua, lakini pia watu wamekuwa kirushiana maneno, watu wamekuwa kimlaumu Diamond kwamba hataki kumsaidia. Mfano kama mwanamuziki Dudu Baya ameongea sana kuhusu hili jambo. Mtazamo wako ni upi wewe kuhusiana na hili jambo, Dr. Tambi Tambi? Kwanza nimesikia vizuri, na pia natoa pole kwa mjomba wangu, umeona, familia pia kwa Mkubwa Fella kuwa pole, na pia anahitaji awe na afya bora na aendelee kuishi kama siku zote. Na pia nimehuzunika sana na upumbavu ambao anaongea huyu kijana wa Mwanza Dudu Baya. Nimehuzunika sana. Ndio. Sawa, kwa hili ambalo linaendelea na namna ambavyo malazi yanamsumbua Mkubwa Fella, labda katika namna matibabu kuna ndio. Sawa, kwa hili ambalo linaendelea na namna ambavyo malazi yanamsumbua Mkubwa Fella, labda katika namna matibabu kuna mitishamba huku, nyinyi malazi ya namna kama ile pale, malazi ya kupoza, huo mnafanya vipi? Malazi ya kupoza, kuna malazi ya kupoza labda kwa kufanyiwa ushirikina, umeona, na maanisha ushirikina, kulogwa au kutupiwa jini kwa njia ya kukufanya upooze. Na kuna malazi ya kupooza ya kinani yetu, ya kimwili, umeona, ya kiseli, unakuta mtu amepooza. Na hilo swala la kupooza kimatibabu sisi tunatibu, umeona. Kama mimi na Tambi Tambi natibu vizuri, lakini unakuta mtu huyo amepooza kwa malazi ya kiseli na mtu amepooza kwa malazi ya kutupiwa jini au kulogwa, umeona. Kwa hiyo inategemeana na yeye ameenda wapi, kwa sababu nilisikia Mkubwa Fella walimpeleka hospitali tofauti mpaka kaenda India na kurudi Tanzania kupata matibabu madogo, umenielewa. Lakini matibabu madogo afya yake inaendelea vizuri na maisha yanaendelea vizuri, japo bado hajatengamala. Lakini mimi ningewajulisha waandishi wa habari, na wewe pia ndugu mwandishi wa habari, kuwa kuna malazi yale ya kupoza, ya kutupiwa jini na kulogwa, mimi pia nayatibu. Nayatibu vizuri tu. Mfano hao malazi ya kutupiwa jini, mtu ametupiwa jini amepoza, na wewe unatibu katika namna gani? Yaani process gani ambazo unapitia mpaka unatibu? Linafanyika mtu awe anakujua, yani ni mtu ambaye anakufanyia hilo swala la kuloga, lazima ni mtu ambaye anakufahamu, umeona, anakufahamu kila sehemu. Ana uwezo wa kuchukua nywele, au anaweza kachukua unyayo wa sehemu ambao umekanyaga wewe au umepita, au anaweza kachukua kitu chochote ambacho unakimiliki wewe, iwe vazi akakata nguo kidogo, iwe t-shirt atakakata ka t-shirt kidogo, ka kitambaa au sehemu yoyote. Anaweza kakichukua hicho kitu akachanganya na dawa ya miti shamba, ambao huo mti huo unaitwa ngapi. Hiyo ngapi anaweza kachukua ganda lake ngapi, akachukua na labda na unywele wako wewe, akatwanga ngapi, akachanganya. Akichanganya anaweza kaja kwenye mji wako, umenielewa. Hata kama mnaishi watatu, lakini tayari amechukua kimea ambacho kinatoka kwenye mwili wako wewe, umeona. Anaweza kazunguka kwenye nyumba yako na akakitupa hicho kidude, ndo anakuloga kwa namna hiyo. Na akikuloga hapo ndo yani aweza kalogwa mtu mwingine kwenye familia yako zaidi ya wewe, kwa sababu ameshachukua kimea kutoka kwako, iwe ni nywele, iwe ni nguo ameichana kidogo, au unyayo wa sehemu ambao umetembea wewe. Kwa hiyo anakuloga kwa staili hiyo. Na labda kwa wachawi wanaofanya hivyo, wenyewe wanapata faida gani sasa? Faida ambayo wanapata kuona unavyoteseka, wenyewe ndo wanafurahi.
Umeona? Kuna mwingine mchawi anakuona unavyoteseka ndo anafurahi, ndo faida yake. Kuna mwingine mchawi ana faida yake, hataki kukuona ukifanikiwa au hataki kukuona ukiwa hai. Umeona, nataka uwe chizi tu, yeye awe anakuona chizi tu naenda anafurahi. Ndio faida zao hizo. Hawajaipata faida nzuri. Zaidi ya faida kuwa mbaya, lakini wenyewe ndio furaha kwao. Okay. Na kwa namna ambavyo wachawi wamekuwa wakifanya hivi, na umesema kwamba faida yao wenyewe ni kukuona tu wewe unafanya nini, unateseka. Labda kuna muda wenyewe wachawi labda kija kupita muda wanakuwa wanajuta kwamba labda mchawi ameshazeeka, anaweza kana juta kwamba ujana wangu nilimloga fulani, uoga unajuta. Majuto yao yanakuaga ni makubwa sana. Kuna mwingine unakuta alikuwa ni mchawi, lakini inafika stage atakuja atakamatwa. Umenielewa? Sisi shughuli zetu nakuta kuna sehemu nimeenda sehemu tofauti kwa ajili ya kuwaondoa watu uchawi ambao walikuwa wachawi. Umeona, naenda nini mnyoe nywele, umeona, nifanye vitu yangu kwa ajili ya ibada ya kizimu kwa ajili ya kuondoa uchawi wake. Kuna mwingine nafika stage anajitangazia yeye mwenyewe, ana mwili wake na moyo wake na tafsiri yake, yani inakuwa inanungunika muda wote kwa sababu amewatesa watu wengi kupitia uchawi. Kwa hiyo anaona sasa aondoke kwenye uchawi, ndo anaomba msaada na yeye anaenda hadharani, kwa jamani, naombeni mnisaidie, mimi uchawi unanitesa, nimewatesa watu wengi, naomba mnisaidie ili mniondoe uchawi. Ndo tunawaondoa kwa staili, lakini kwenye maduto yake ya maisha ndo inakuwa hivyo, ni mtu ambaye atakuwa mpweke, ana amani, ila uchawi umeondolewa. Na wanasema kwamba mtu akishaacha uchawi, akishaukana, wachawi wanaanza kumfuatilia. Sasa wachawi wenzake wanaanza kumfuatilia, wanataka kumuua, vitu kama hivyo. Sasa mtu kama pia akiwa mwepesi nesi anakufa, ama anaona tena nimeacha, afu anaanza kulifuatia, sasa anaona tena arudi tena kuna uchawi huko. Ni kweli wanamfuatiliaga, umeona, na kumfuatilia kwake hawezi wakamchukulia jambo la kumuua, kwa sababu kumfuatilia utamuomba arudi kwenye kazi yake na taaluma yake ya uchawi ambayo alikuwa anafanya muda. Lakini na yeye bado atakuja tena kusaidiwa, kwa jamani, nasumbuliwa na wachawi wenzangu ambao nilikuwa kwenye taasisi moja, kwa hiyo naomba mnisaidie kwenye hili ni ondoke. Ndio nakuta wengine wanakimbilia makanisani ambao waliondolewa uchawi, wanaokoka, wanakuwa walokole. Kuna wengine walikuwa ni wachawi wakubwa sana, lakini wakaja wakawa ni wachungaji, na sasa ni wachungaji, siwezi nikawataja, lakini walipitia kwenye njia za uchawi. Na hebu tuzungumzie hii pete ya rangi nyekundu. Pia tumeona watu wakiwa wanavaa pete ambayo kwa mbele hapa inakuwa na jiwe jekundu, na wewe umesema hii pete nyekundu ni pete ya damu. Hebu tupe ufafanuzi wake ikoje, matumizi yake ikoje, na nini maana ya pete nyekundu, na inatumika vipi, na faida zake ziko vipi? Pete ya damu nyekundu, kuna mambo matatu inakusaidia. Jambo la kwanza,